Joyce Kendo, Kishada TV na Robert Kasiza. Joyce Kendo na Kishada TV. Kishada TV, wache mwana akue. Kupata barabara hii Afrika Mashariki, sisi kwetu tunaona ni neema, lakini vile vile neema ina hasara zake. Maji pale yanaweza kukauka, alafu sasa sisi tutakunywa wapi? Tunataka tuzungumze na mizimu. Tena basi, ndugu mkuu wa wilaya, pale kuna matambiko mara hizi. Tunataka tutambike kwanza mara hivi sasa hivi kabla hamjagusa hata mti. Baadaye ishafanya barabara sasa imeisha. Wanakuja wazee sasa wanabariki. Kwenye ule muongozo ambao umeletwa na TANROADS, ule muongozo ambao mimi mkuu wa wilaya na saini ili hela itoke, maana wanasaini wote wa mwisho ni mkuu wa wilaya. Walipofika kwenye tambiko wakasema, mkuu wa wilaya, hebu rudini tena mkakague. Tumefanya kazi nchi nzima. Hatujawahi kuona milioni 21 laki 9 kwa ajili tu ya tambiko. Nikasema leo nije niwaombe wazee wa kwa Msisi. Punguzeni. Tumepunguza kila kitu ili kwamba barabara ifanyike. Tulikubaliana kwenye kikao kwamba iwe milioni 15 ni full vitu vyote. Ya hiyo tambiko ya kwanza watambikia kwamba wafanye kazi vizuri, baadaye kupoza ile miti itakayofanywa kukatwa. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment Kishada Online TV.